Mwagona. Hey, aboni recently kidogo. Inongwa imarishe, inongwa imarishe. Sasa samani kidogo. Naona kama mtoto wako anajiandaa kwenda shule hapa, hebu kwanza nimsikilize alafu nitakupigia ndo unafika nyumbani. Sio unajua kazi zetu za usiku. Kaka, maisha magumu kidogo mjini hapa. Sawa, nakupigia. Haya. Malaba vipi? Safi. Bora uliwahi. Mimi nimeshajiandaa Unasoma lakini mwanangu? Baba mimi nasoma. Sio mtu anakuona tumependeza, mimi na gharamia ma uniform na lipa makaro, unasoma? Baba mimi nasoma. Bwana wewe. Tutagombana bwana. Kweli nasoma. Naomba shuleni usome. Sawa. Angalizia kidogo hapa, angalia hapa nikupe hiyo na ushi hapa. Baba, hii haitoshi. Ndogo. Unaona jua thamani ya hela, si ndio? Haya, chukua na hii. Siku mbili hiyo. Baba, hii haitoshi. Haitoshi. Wewe unayo? Ungekuwa ungelisubiria. Kasome huko. Sawa. Usome? Sawa. Tamam. Mtoto wa siku hizi kidogo, hela ndogo. Unajua sisi tunaipata wapi? Tunalala macho. Shauri yako. Mtu asiposoma mundani akayo. Siwezi kukaa na wajinga huko. Mwisho wa siku naleta kiberiti kutoka China mnashindwa kukiwasha. Mpaka msome karatasi. Usome. Alo. Uko wapi? Nishafika. Lakini asalio ipo.
Baba. Shikamoo. Marahaba, karibu mwanangu. Unasoma? Nilikuwa naangalia kitabu changu hiki kidogo. Unajua nina mpango wa kumiliki vitu vikubwa. Kwa hiyo kwanza naangalia namna gani ya kuviendesha. Ole umchana ujarani. Ah, kusema kweli niko sijaliona kabisa. Sio kwa mnasikia. Unaendeleaje na masomo? Mwaka 1986 T.O. Tanzania 1 nilikuwa mimi Mwaisa baba yako. Kwa hiyo mimi hakuna kahesabu kadogo kadogo ambako kalikuwa kananisumbua. Eh, ndio maana hata wewe mimi nakuamini, naamini hata kama ni magumu wanangu ndio kaniangusha. Ndio maana shule inasifiwa. Kabisa kabisa kabisa. Yaani kwa kweli natamani ufike kwa sababu kipindi kile unajua kulikuwa kuna shule kata nzima. Nilifaulu peke yangu niko darasani kigeuka nyuma na unaokuta. Kigeuka nyuma na unaokuta. Baba Margaret. Aha. Habari za siku? Salama, karibu sana. Asante. Karibu sana. Jambo. Marahaba. Karibu sana. Nashukuru, asante kwa kunikaribisha. Mambo yanaendaje? Nashukuru Mungu mambo yanaenda mdogo mdogo. Okay. Bwana zile processes zetu nashukuru Mungu zinaelekea vizuri. Aha. Na kitu kingine ambacho nimekuja hapa. Kwa kweli nimesikitishwa sana na jambo hili. Ila nitamani nione mwenyewe. Kitu gani kule? Wewe ni mwanafunzi wetu bwana. Nadhani unajionea vizuri ni nini? Nao wanasoma. Binafsi kwa nini msikitisho sana na jambo hili? Jambo la moyo. Alafu pia sina muda mwingi sana kukaa hapa. Ngoja nifike kwa mzee shughuli. Umekosa. Baba aliniita alikuwa ananielekeza kuu. Naomba unijibu swali langu. Umekosa nini? Na kuuliza kuna kitu gani unakosa hapa nyumbani? Mwanangu ushaanza kuwa mpumbavu. Mwanangu unajua ninavyoteseka ili usome. Nisame baba. Unajua mimi ninavyohangaika. Mwanangu unafanya unafanya ujinga mwanangu. Unajua shida mimi ninavyozipata. Yaani mwanangu wewe usomi unaenda kwenye unaenda vichakani kufanya ushenzi. Samia baba. Kweli? Mimi nakuona ni binti ambaye unajitambua unajielewa unafanya ujinga usomi. Usomi wewe. Wewe unashindwa kusoma unaenda kichakani wewe. Kichaka. Hey. Somewhere.